uvumilivu dhidi ya viongozi kufuatia kilele ama kelele zilizotokea wakati wa hafla ya rais katika kaunti ya Embu siku ya Jumamosi. Akizungumza katika kanisa la St. Peter's SK Mukangu katika eneo la Embu Kaskazini wakati wa sherehe yake ya shukrani, Gavana Cecily Mbarire aliwalaumu baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo kwa kuchochea hali ya ukosefu wa uvumilivu wa kisiasa dhidi ya viongozi. Katibu mkuu wa UDA Hassan Omar aliwataka wakazi wa Mlima Kenya Mashariki kumuunga mkono naibu rais Kindiki ambaye nyota yake ya kisiasa inaonekana kung'aa. Embu County are peace loving people. Sisi si watu wakuwa tuna hata adabu mbele ya wageni. Sisi ni watu wangwana. Kwa hivyo muache kutupotosha. Yule ambaye amechoka akae kando, sisi tuendelee na nini? Na kazi. Watu wakijipanga, ile mtu hana sababu isipokuwa kutolea kisigino Kindiki, alafu uko mbele baada ya Kindiki na sisi pia tunajipanga na wengine. Lakini ni mipango yenu. Shikilieni, usibanduke. Mungu amewapa nyinyi, chungeni na sisi tutawachunga, na sisi tutashirikiana na mbele tutafika. Serikali saa hii, tungeondoka katika serikali ya muungano kwa hii miaka tatu, tungekuwa wapi saa hii? Jameni, na muomba mguso na ule Mungu, rais wetu William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure tuunganishe pamoja na Cecily Mbarire. Come what may what, as the leadership of this country, we are going to remain in this government. We are going to support the President of the Republic of Kenya and his deputy to deliver their mandate for the remaining 4 years. Mtazamaji, huku serikali ikiendelea